Bwana Diamond Platnumz ana show yake London, miongoni mwa show ambayo watu wengi wanatamani kuja kuona kwamba Diamond atakuja kitu gani kipya, na although tunamfahamu Diamond ni mtu ambaye hatuangushagi sana katika majukwaa. Tunajua the way ambavyo anavyo play part nafasi yake akiwa jukwani, lakini hiyo sio kitu ambacho imesababisha mimi kuweza kunileta hapa kwako. Kitu ambacho kimesababisha mimi kunileta kwako, natamani niweze kupata walau neno lako ukiwa kama kaka wa Harmonize, lakini pia ukiwa kama mtu ambaye anafuatia muziki. Diamond kuna chart ambayo ametoka, ameshika nafasi ya 5 miongoni mwa wasanii wa Afrika ambao wanasikilizwa zaidi katika mtandao wa Apple Music. Diamond pia ndio msanii wa 5 wa Afrika na ni miongoni mwa wasanii namba 1 ambaye anawakilisha vyema East Africa kwa ujumla, na maanisha Afrika Mashariki. Pengine kwamba watu wengi walikuwa wakizungumza kwa namna tofauti kwamba Diamond hakunaweza kukompea naye, vitu kama hivyo. Wasanii wa Tanzania kuna haja ya kuweza kufuatisha kile ambacho Diamond anakifanya, hasa kwa kuweza kupeperusha bendera yetu vizuri. Ukiwa kama kaka Harmonize, hili nalo pia unalizungumzaje baada ya kuona Diamond akishika nafasi ya 5 kwa wasanii wa Afrika ambao wanasikizwa zaidi katika mtandao wa Apple Music? Naweza kusema kitu kimoja kuhusu ile jambo, swala zima tumpongeze Diamond Platnumz kwa sababu unajua hii nitaongea kama mdau wa muziki. Pia nitaongea kama mfuatiliaji pia wa muziki, pia nitaongea kama sitaongea kama shabiki au stabase moja kwa moja kwamba hapa kwamba hata kama kitu kizuri niseme kibaya au kitu kibaya niweze kusema kizuri. Kwenye kizuri nitasema kizuri, kwenye kibaya nitasema kibaya. Na huo ndo kweli na ndo jinsi maisha yanavyokuwa. Kwenye jambo la heri sifia, kwenye jambo baya kemea. Kwa hiyo ndo maana nikasema moja kwa moja kwamba bila kupepesa macho kwamba tumsifie Diamond Platnumz, tumpe hongera zake kubwa sana kwa jinsi mapambano yake anavyojitahidi kupambana kuhakikisha kwamba anaenda mbali kimuziki. Na hii ningetamani iwe kwa mdogo wangu. Sometimes kwamba unaambiwa unapokuwa na kinyongo, sio na kinyongo yule nini kwa nini kapata au kwa nini ana mafanikio, hapana. Weka kinyongo kwamba na mimi nipambane ili kesho niwe kama yule au niwe zaidi ya yule. Usio na kinyongo kwamba Mungu kwa nini usingemshusha nikawa mimi, haiwezekani. Kwamba riziki yake na juhudi zake zinaonekana. Kwa hiyo niweze kusema tu kwa ufupi kwamba hilo pia nampongeza Diamond Platnumz na azidi kutuwakilisha kimataifa. Umezungumza kitu ambacho kinaitwa juhudi. Unadhani kwamba wasanii wengi ukiachana na Diamond, wasanii ambao walikuwa nyuma wanashindwa wapi katika juhudi? Naweza kusema kitu kimoja. Swala la juhudi kwanza, kwa sababu naambiwa ukiweka juhudi, yani kuna kauli moja nasema kwamba ukijisaidia pia Mungu atakusaidia. Kwa hiyo cha kwanza naweza kusema kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye sana huyu jamaa yani ameweka mbele sana muziki kuwa kama ndo maisha yake au kuwa kama ni ndo biashara yake. Yani hakuna shughuli nyingine yoyote atafanya. Kwa hiyo akili yake kila kilala kiamka yeye anawaza atoboe kupitia muziki. Kwa hiyo naweza kusema kwamba wasanii wengine ukiacha Diamond Platnumz wa hapa Bongo, kama kina mdogo wako Harmonize, ndio maana naongelea wote, lakini mpaka na mdogo wangu. Naweza kusema kwamba sometimes mshikamawili moja kumporomoka. Kama tukija katika mfano mfupi, wasanii wengi wa Bongo au wa Tanzania huwa wanadili na mambo mawili kwa sababu unaona kabisa leo anaamka anataka acheze mpira, kesho anaamka anataka awe na adili na wanawake. Umeelewa? Yani starehe nyingi kuliko kazi. Leo amke aanze kutafuta kiki, kuanza kujisingizia mavitu ya ajabu. Yani huo ndo wasanii wetu wengi wa hapa Tanzania. Lakini jamaa unaona ana focus kwenye sana kuhakikisha kwamba kilala kiamka mimi nataka nifike mbali zaidi. Na ndio maana nikasema kwamba natamani hii kuwa ndo msanii namba 5 kwa wanaosikilizwa barani Afrika. Angekuwa mdogo wangu Harmonize. Angekuwa katika 10 bora naye. Angekuwa katika 10 bora. Kwa nini haja kuepo? Juhudi, cha kwanza juhudi kama nilivyosema kwamba kwenye uzuri nitasema uzuri, kwenye baya nitasema baya. Na hii pia na motivate hata mdogo wangu mwenyewe kwamba na yeye apambane aweze kuwa katika level za juu. Na natamani sana mdogo wangu siku moja na yeye awe kuwa namba 1, sio namba 5 au kwenye 10 bora. Yani katika 10 bora lakini yeye awe juu pale namba 1. Hii naitamani sana iweze kutokea.
Diamond ukiangalia katika ile charts kamangusha chini Davido, kina Wizkid, lakini on top pale yupo Burna Boy. Unahisi kwamba katika hiki kipindi cha miaka miwili, nazungumza mwaka jana na mwaka huu, Diamond alitikisa sana? Kwanza naweza kusema kitu kimoja, na ndio maana cha kwanza kabisa mimi sikutaka kupepesa macho, nikasema tunampa hongera kwa sababu kukompea na wasanii wa nje kama unazungumzia hasa Nigeria. Unajua wenzetu Nigeria kwa hapa Afrika pia wao pia wanatuongoza katika maendeleo ya muziki. Hilo halipingiki. Na ndio maana hata unaona wasanii mbalimbali hapa Tanzania kabla hawajamuiga msanii wa Ulaya wanaiga kwanza wana Nigeria. Hilo liko wazi. Kwa hiyo Diamond kwa hatua hiyo aliyofika ni hatua mzuri na hatua bora, na inapaswa pia wasanii wengine waige kwake au wafanye makubwa zaidi. Yaani kikubwa hakuna uchawi, hamna ndumba, kikubwa ni juhudi. Bas, juhudi na kuhakikisha ujue kwamba mimi ninachokifanya ni kitu gani na ninahitaji pia hichi ninachokifanya nipate matokeo chanya kwa hichi ninachokifanya. Na kwa maana kwamba mimi napanda hichi na natamani nivune hichi na zaidi. Hicho tu, hamna kingine. Tofauti na hapo tutabaki kusema kuwa na majungu, kuwa watu wa kunungunika, kuona tu kwamba haitupushi. Sometimes unaona mpaka wasanii wengine wanalalamika kwa ilaumu serikali kwamba mimi hainipushi hivi na hivi, serikali katika wizara. Sasa mimi huwa nawaza umefanya juhudi gani kuhakikisha watu wanakuunga mkono? Umeelewa? Kwa hiyo naweza kusema moja kwa moja katika wasanii wengine waige haya kwa njia za juhudi, kwa kujua kwamba hapa nipo kwenye level gani na nipambane vipi ili niweze kufika mbele. Nimeona watu wengi wakitoa comments zao kuhusiana na show ya Diamond London pale, wakisema kwamba kuna hawa ma competitors wa Diamond, nazungumzia watu ambao wamekuwa wakishindanishwa na Diamond, kina Harmonize, kina Alikiba, ni kama vile wanabweteka fulani hivi. Ukimwangalia Diamond, angalia tayari anatengeneza attention, anaenda kupiga show kubwa sana London katika huu mwaka 2025, miongoni mwa mwaka ambao utakuwa historia kwa muziki wa Diamond, kwa sababu show ni ya mtu mmoja, lakini pia amechukua marafiki zake kina Juma Juxi, kina Ommy Dimpoz. It's like kwamba Diamond hawa ma competitors wake wanabweteka fulani hivi, kwa mujibu wa watu ambao wana comment kwamba wanajisahau sana. Kuna haja ya kumshindanisha huyu Diamond na ama competitors wake, yani kwamba watoe challenge. Ni kama vile nao washa give up. Niweze kusema kitu kimoja. Kwanza kabisa watambue katika maisha lazima mmoja atatangulia, mwingine anafuata. Mwezi mkote kwa sawa. Lakini ndio kila siku mmoja wewe. Nisikilize basi. Na ndio maana hata hivi vidole havifanani. Kimeanza hichi kinapanda hichi, kinapanda hichi, kinashuka zaidi. Na ndio jinsi maisha ya binadamu sisi tulivyo. Mungu humpa atakaye. Lakini pia nikija katika hilo swala zima au sakata lazima, kwa nini kila siku Diamond na sio hama competitor ambao kwa sasa hivi ukitoa Diamond, Harmonize na Alikiba, kwa nini kila siku inaonekana kwamba ni Diamond tu peke yake? Kimataifa zaidi naweza kusema kitu kimoja kwamba hakuna isioeleweka. Harmonize mdogo wangu ni mbavu ya kulia ya Diamond Platinum. Hilo mimi nakiri kama brother. Hilo linafahamika. Kwa hiyo sasa Harmonize mdogo wangu ameshindwa leo, atafanikiwa kesho. Kuweza kusema kitu kimoja kwamba huu sasa hivi ukweli sio fichika, ni wakati wake Diamond Platinum. Na ndio maana nikasema nitamani awe mdogo wangu. Sio kwamba anashindwa, bali one day yes. Kwamba naamini kwamba haya sio kwamba mdogo wangu hayaoni, au sio kwamba hajui kinachoendelea. Anajua na anaona. Pia Alikiba anajua na anafahamu kinachoendelea. Kuona naamini wao wanajipanga kuleta mageuzi pia kivingine tena. Umeelewa? Kwa hiyo leo hii tunaongelea Diamond kwenda kuperform London, lakini mwakani panapo majaliwa mdogo wangu anaweza akaperform London, akaenda Uingereza, akaenda India, akaenda China na mataifa mbalimbali unajua makubwa duniani, na akafanya vizuri. Kwa hiyo ni swala la muda. Yaani automatically hilo lipingiki, ni swala la muda pia. Tuseme inshallah, tusemeje? Inshallah, kwa sababu si Waislamu tunaweza kusema inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie. Yeah. Okay, sawa.